Gospel Mitwango, silingo makali za kila siku. Gospel Mitwango, kila Jumatatu hadi Ijumaa. Hapa, ABM Radio. Ngoma kali! Zenye kudondosha baraka, kila itwapo leo. Ile mitwango na midundo ilo sheheni upako. Kibabi zaidi, hip-hop gospel. Mwanaume ni Yesu kibaka, I'm born to conquer. R&B gospel, reggae gospel, raga gospel. Tukizunguka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima. Kwa nyimbo za kuabudu na kusifu, sebene. Zina unguruma hapa, kwetu ABM Radio. Kupitia gospel mitwango pekee ni kila Jumatatu hadi Ijumaa. Interviews, utambulisho wa kazi mpya na mastori kibao. Sindio maana yake sasa, tukutane hapa. Kuna Gospel Mitwango imetulia. Ni Gospel Mitwango ya ABM Radio. Dakika 43, mara baada ya kutimia saa 8 kamili. Nikwambia nikirudi tu, tutakuwa na mwimbaji wa nyimbo za injili anajiita mwinjilisti Mombo. Sasa mimi nimcheki kwenye line ya simu moja kwa moja tuweze kuongea naye kuhusiana na huduma yake ya muziki. Shalom. Shalom, shalom mtumishi wa Mungu. Habari ya Dar es Salaam? Dar es Salaam ni salama kabisa, Mungu ni mwema huko tulipo. Amen, amen. Vipi mvua au jua kali? Jua kali, mvua kwa mbali sana inaoteaotea, lakini jua ndo zaidi. Amen. E bwana, karibu sana. Najua ndo mara yako ya kwanza leo unasikika kwenye Gospel Mitwango, ingawa kazi zako mbili tatu. Kazi ya kwanza ambayo tulishaisikiliza, Shetani Pisha, tulishaitambulisha wiki iliyopita. Hebu naomba kidogo akapela ya Shetani Pisha na alafu tuendelee na kazi nyingine. Taratibu najivuta najitoa kwenye giza, maana maisha yote niligiza, na ukafuta mwanga milele. Nimedumu kwa Shetani miaka mingi na mtumikia, bila kutambua kwa napotea. Yes. Niache niende mbele, kazi kwa kibali baba. Yeah. Hivo yani. Haya. Mimi naamini. Kwa wale ambao hawajaisikia, kidogo tu sekunde 30 hapa waisikilize. Amina. Nina mtumikia bila kutambua kwa napotea. Niache niende mbele, kanipa kibali. Yeah, kazi hapo inaitwa Shetani Pisha. Kibabe sana. Hii Shetani Pisha, hii kwa kibabe sana. Kuna kitu nyuma ya kazi kabla hujaifanya. Mbona inaonekana yani inawezekana kama ulikuwa kwenye aina fulani hivi ya kitu ulipitia, kwa hiyo kama utoke na idea Shetani Pisha. Yeah, kuna kitu kabla ya hapo. Yeah. Kuna kitu kilichotokea nikiwa katika ulimwengu huu wa kidunia zaidi, kabla sijaja huku upande wa kiroho zaidi. Ah, okay. Hivyo hiki kitu kinipelekea kwamba ni muhimu sana nimfukuze Shetani katika imani yangu, maana aliyonitenda yanatosha. Yanatosha, au sio? Yanatosha. Amen, amen. Nimetumikia vya kutosha, lakini sasa najitambua kwamba mimi ni nani na natakiwa nifanye nini. Yep. Kipi kilichonileta duniani? Hicho tu. Amen. Kwa kuna wasikilizaji ambao wanasikiliza hata wanasemanya pia wajue jina lako baada ya kufreestyle. Jina lako kwenye passport lile. Jina kamili kabisa ni Mombo Joseph Malagila, ni mzaliwa wa Mwanza. Ndio. Kuma kabisa Ngosha hiyo. Ngosha, Ngosha, mwanawani, mwanawani. Ya, Ngosha zaidi. Mzee kukandamiza ugali. Mwanawani kabisa. Na ukizingatia hilo jina la Malagila, lina maana kubwa sana kwamba ni mtu niliagizwa, yani nimeagizwa. Hiyo ndio jina. Ah, okay. Nimeagizwa. Kwa hiyo kama nimeagizwa, hakika wao wanaamini nimeagizwa. Yep. Kufanya kazi gani? Na kazi niliyoagizwa ni hii. Kazi ya Mungu. Mungu kaniagiza niweze kufanya kazi yake. Ndio. Fasihi zaidi. Amen. Sasa ya, jina ya, la hili jina la usanii mwinjilisti Mombo. Ya, hili jina la mwinjilisti nimepewa kutokana na kazi zangu tu, watu wamenipa kutokana na show zangu na ujumbe wangu. Ndio. Ninavyotoa elimu kwenye jamii, lakini jina halisi kabisa ni Mombo Malagila. Ah, okay. Katika wimbo wa katika jina la utumishi natumia jina hilo hilo la kuzaliwa. Ndio. Na la babu yangu hilo hilo Malagila. Yaani niko kiharisia zaidi. Okay, na sasa na hilo. Mimi nilijua mwinjilisti Mombo kwenye hizi nyimbo na wake ni Mombo nitumia imekuja hivyo. Nikajua labda kanisani unapoabudu wewe ni mwinjilisti pia. Hapana, mimi si mwinjilisti wa njia hii, bali ni mwinjilisti kupitia uimbaji. Ah.
Okay. Zangu zinawabariki watu wa Milo. Amen. Leo tunatambulisha imesikika kazi ya About You, lakini pia hii kazi nyingine ambayo umemshirikisha Lay Moses. Inaitwa Nionyeshe Njia. Yeah, Nionyeshe Njia. Ipi tunaitambulisha sasa leo rasmi Nionyeshe Njia. Hii ni baada ya Shetani Pisha ikafuata Nionyeshe Njia, kwamba baada ya kumfukuza Shetani ndio na amenipisha. Okay, hii kazi ya inachofuata ndio idea ilikujaje ya Nionyeshe Njia? Nionyeshe Njia ni baada ya kumfukuza Shetani, kwa kweli nikaona hapana, sasa ni muda wa kumwomba Mungu wangu anionyeshe njia iliyo salama. Ndio. Nijue naenda wapi. Mara ni kweli nimefukuza Shetani, kaondoka katika imani yangu. Ndio. Natakiwa nipite njia gani? Okay. Ili niweze kufika kule panapostahili kufika. Okay. Na kazi umeifanya studio gani? Na producer nani? Hii ni Msanii Record. Producer ni Nasco Valium. Yeah. Okay. Ndio kafanya nyimbo zote hizo tatu, Shetani Pisha mpaka hiyo About You mpaka hiyo Nionyeshe Njia. Yaani kwa kifupi kwenye albamu yangu ndio kuna nyimbo kama tano ambazo yeye kahusika. Hiyo studio iko mkoa gani? Hii studio iko Dar es Salaam huko maeneo ya Kigamboni. Na Kigamboni. Okay. Inaitwa Msanii Record. Ya Msanii Records. Albamu yako imeshakamilika au bado? Albamu imeshakamilika na jina ni About You. Inazungumzia mwanadamu halisi. Yep. Ni jinsi gani anavyotakiwa kubadilika, na wimbo wake ni huu hapo wa About You. Japo wimbo wa About You ndio una story mbili. Story ya kwanza ni ya Yesu Kristo kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Ndio. Alafu na kugeukia wewe mwanadamu. Yep. Unanisikiliza hapo kwamba je, umejifunza nini katika yale yote aliyokutendea Yesu Kristo? Ndio. Umejifunza nini? Kwa hiyo ina story mbili tofauti. Naanza na Yesu Kristo kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, na kuuliza na wewe sasa mwanadamu, umejifunza kipi? Je, wewe umemtendea nini Yesu Kristo katika yale yote aliyokufanyia? Ndio. Amina. Hii ndio story ya huo wimbo. Yep. About You, na ndio story nzima album, kwamba inakuhusu wewe mwanadamu unayenisikiliza hapo sasa hivi. Amen. Ina nyimbo ngapi? Album hii ina nyimbo 10. Tumeona album nyingi zinatoka, wapendwa natoa zinakuwa na zina nyimbo 6. Nyimbo 5, wengine nyimbo 8. Na kwenye album ni ina mahadhi mamoja tu ya hip hop au umechanganya kidogo reggae, nyimbo fulani hivi kama sebene au R&B? Ikoje hiyo album? Humo kwenye album kuna ladha kama tatu hivi. Kuna hip hop. Ndio. Kuna R&B. Na kuna design kama sebene fulani, si kama kwaito, tuseme ni kwaito zuku fulani hivi au rumba rumba hivi. Kwaito. Kwaito. Yeah. I mean, hiyo ndio iliyomo humo. Na pote nimeimba na kurap. Nimeimba na kurap. Okay. Kwenye hii Nionyeshe Njia ndo nimerap zaidi. Naomba uniambie changamoto unayopata, kwa sababu mimi najua wewe ni ndio unaimba nini, lakini umebezi zaidi kwenye kurap. Mimi naamini wachungaji wengi, lakini pia wasikilizaji wengi kwa upande wa gospel hip hop kidogo uhaga mueleweki kiurahisi. Sasa changamoto gani ambazo unapitia? Kuna watu hadi wanakukubali, kuna mialiko na alikwa. Namshukuru Mungu. Yeah. Namshukuru Mungu sana. Changamoto nimewahi kukutana nazo ni kama watu wawili tu toka nimeanza hii sana. Ndio. Na watu hawa ni kwenye mitandao tu, sio pale ninapotoa huduma. Kwamba okay. Wanadai kwamba unaimba nyimbo fulani. Ndio. Ambazo hazipo. Lakini jibu nilichomwambia ni kwamba nilichowaambia jibu lilikuwa ni moja tu kwa wote wawili, kwa sababu ilikuwa ni kila mtu na wakati wake. Ndio. Kwamba muziki ni muziki. Aha. Muziki ni muziki. Kikubwa sikiliza naongea nini katika huu wimbo. Maana muziki ni mpana sana. Sijawahi kukutana na changamoto zaidi ya kukubalika. Okay. Kwa sababu watu wanabarikiwa na kile ninachokifanya tena sana sana kulipa tunapofikiria. Namshukuru Mungu sana kwa kuendelea kuniongoza vyema. Amen. Na mimi hata wao wakisikiliza hapo ndio wataamini hiki ninachokiongea vyema kabisa. Amen. Muziki wa gospel hip hop kidogo mimi naamini ulishika kasi tangia mwaka jana, ile 2020. Mimi naamini ndio kidogo watu walianza kuelewa, hata makanisani wakawa wanapata mialiko, watu wanaenda kuperform kanisani, tofauti na miaka ya nyuma.
Na Dio. Kuna wengine walikuwa kienda hadi wakiomba labda kanisani kuhudumu wanakuambia hizo nyimbo hapana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba na wachungaji wetu wameanza kuelewa aina ya huu wa muziki kwamba vijana pia unabidi wa bezi, kuna watu ambao wanakuja kanisani kwa ajili ya kusikiliza gospel hip hop na wanabarikiwa kama vile ambavyo iko singeli sasa hivi makanisani. Ndio. Yeah. Yaani hiyo sasa walio wengi wachungaji wanaielewa sana. Yep. Nakutana na wengi kwenye mitandao mpaka Kenya. Yaani hadi nchi tofauti tofauti wananiomba sana niwatumie nyimbo zangu. Amen. Yaani naweza nikawa tunamtumia mtu linki, huenda sifahamu kama ni pasta. Ndio. Tunakutana tu mitandaoni. Lakini kumbe yule mtu anakuta ni pasta, anafungua ile linki anasikiliza kile kilichomo mule. Ananiomba naomba nitumie hizi nyimbo. Amen. Nishatuma sana nyimbo DRC, Kenya ndio kabisa nyimbo zangu kule wamezishika sana. Yaani mpaka Uganda mpaka wapi Zambia. Watu wanasikiliza na wanaelewa kile ninachokiongea na wananibarikiwa sana na nyimbo zangu. Amen. Amen. Msikilizaji ambaye unaisikiliza Gospel Mitwango ya ABM FM Radio kupitia nambari ya 0679 204560, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kumuuliza swali mwinjilisti Mombo kuhusiana na kazi yake ya muziki wa gospel. Sawa, 0679 204560, tuma swali lako lolote lile. Haya, huyu anasema anaitwa Johnson kutoka maeneo ya Area D. Anasema mimi namuuliza brother hapo amepata changamoto gani kwenye baadhi ya makanisa. Mimi naamini swali kama limekuja kwa lile la kwanza ambalo nimekuuliza. Amen, limejibiwa hiyo. Mgeni anasema anaitwa Grace kutoka maeneo ya Ihumwa. Anasema mimi namuuliza tu kaka anapata changamoto gani wakati wa utunzi wa hip hop. Mimi naamini lazima awe ametuliza kichwa sana aniambie changamoto wakati wa utunzi wa hizi nyimbo. Yeah, changamoto ni kwamba hip hop ni ngumu sana kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu unafikiria vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Ndio. Na ndio maana ukuta hata mstari mmoja wa hip hop ni unaweza kupata hata mistari mitatu minne kwenye R&B. Ndio. Kiukweli mimi kwangu sina changamoto yoyote kwenye utunzi mpaka story inaeleweka, kwa sababu wanazingatia sana story. Amen. Naomba nielewe vizuri hapo. Nikishaiandaa story yangu imekaa vizuri. Ndio. Kwenye uandishi mimi wanapita tu, kwa sababu ni kipaji kilichopewa na Mungu, kwamba nina kipaji cha uandishi na kipaji cha utunzi wa story. Na kipaji cha uandishi pia na kipaji cha upangiliaji. Amen. Pia na kipaji cha uimbaji na kurap kama hivyo. Ndio maana kwa kwangu si ngumu. Sina changamoto yoyote kuhusu hili. Ni ukweli kabisa. Swali za kizushi. Amen. Wanasemaga watu wengi ambao wanafanya mziki wa hip hop wanakuwa na IQ kubwa. Ndio. Yeah. Mombo. Yeah, ni lazima tuwe na hiyo kitu. Uelewa mpana zaidi kushinda wengine, ni kweli? Yeah. Ni kweli, kwa sababu ni mtu ambaye anafikiria vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio. Yaani mtu ambaye anafikiria vitu vingi sana, lakini kitu ambacho anataka akitoe kwenye jamii imuelewe. Ndio. Yaani kwanza lazima ajiangalie yeye. Amepitia vipi? Mimi maisha yangu ni story tosha ya kwamba nikiatoa hivi kwa mtu, naamini kuna chembe chembe zitabaki ambazo yeye hajazipitia. Ndio. Kwa hiyo nakuta mara nyingi napoanza kuandika mashairi, yaani napoanza kuandika ile story, huwa najiangalia mimi kwanza. Hatua ya kwanza hapo naiangalia jamii iliyonizunguka, wale naoishi nao, changamoto zipi ambazo napambana nazo. Kwa hiyo nikishai seti vizuri historia yangu kwenye maandishi, mimi kuna teleza tu kwenye upangiliaji na teleza tu kwenye uimbaji, ndio nakuja tu namaliza kabisa. Kikubwa ni story tu. Amen. Watu watazipata vipi au wataipata vipi albamu yako wakihitaji kuipata album kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, wapi unapatikana vipi huko? Ya huko ni Mombo Malagira, popote pale ukiingia Instagram, Twitter, Telegram, ziwa wapi, yani pote jina lotumia ni Mombo Malagira, mpaka YouTube, mpaka Facebook. Jina lotumia ni Mombo Malagira. Twende hapo taratibu. Mombo Malagira, si ndivyo eh? Malagira yani ya L sio R. Ya L. Hiyo ni L, yani Malagira. Na okay, Malagira. Yeah, Mombo Malagira. Amen. Amen. Upande ukote uko Facebook, Instagram, YouTube, ukiandika Mombo Malagira, unakuwa unapata kazi za ndugu yetu hapa. Kuna swali kutoka kwa Lecho, balozi namba 11, anasema namuuliza kaka hapo, hapati changamoto kwa upande wa kurekodi nyimbo zake?
hizo nyimbo ambazo unarekodi vipi, changamoto upate? Maana unajua kuna studio nyingine ukienda nini na nini hivi na hivi. Yaani kiukweli yawai kupata changamoto kwa sababu yaani naweza nikasema kwamba muziki nitaongea kidogo hapa, muziki ukiwa umeuzoea ndio uzaliwa nacho, kwamba ni kipaji chako si cha kufoji. Unajua kuna kipaji cha kwako na cha kufoji, ndio. Yaani hata producer mwingine anakuogopa kwa sababu utajikuta wewe ndio unamuelekeza producer, yaani kwamba ni producer mwenye kifika pale anakuangalia wewe kama ameshakutambua. Nimefanya kazi na studio kubwa sana nikiwa hata kabla sijaingia upande wa gospel huku, sababu nilianzia kiukweli, nilianza kwenye Bongo Flava, ndio. Huu ni ukweli kabisa, kwa na uzoefu mkubwa sana, na ndio hata nyimbo zangu kizisikiliza kwa makini unagundua kuna utofauti mkubwa sana kuanzia kwenye uandishi mpaka uimbaji. Amen. Kwa hiyo niko vizuri, namshukuru Mungu kwa hili, na nashirikiana vizuri sana na producer ananielewa, kwa sababu unapokuwa naandaa wimbo pale na kuiandaa story mpaka nakuja naanza kuandaa wimbo wenyewe mashairi ili mpaka beat na kuwa nayo kichwani. Okay. Naenda studio nimekimia, producer ananisikiliza mimi tu. Kuna wale watu ambao wanasemaga eh, nipe beat hapo hapo hapo, anaandika la karaka tu dakika 10 ngapi. Kwenye muziki wa hip hop hiyo nayo ipo. Hii watu wanajitahidi kuleta mazoea kwenye muziki, unajua? Wanajitahidi kuleta mazoea. Yapo sana tu. Okay. Na nayaona mengi tu. Wanajitahidi kuleta mazoea kwenye muziki, lakini muziki hauko hivyo. Muziki kaa ujiandae. Muziki ni kitu kikubwa sana kaka. Nakwambia ukweli. Naam. Kaa jiandae. Chukua time kidogo. Tengeneza. Usikurupuke tu. Mimi na muda mrefu sana kwenye game, lakini paka leo ndo naanza sasa hivi kufanya kitu kama hivi. Sijawahi kuhangaika na muziki, lakini nikwambia nimeanza kuhangaika, nimeanza kutengeneza muziki wangu toka mwaka 2000, yani tuseme 2000 na mwaka 2000. 2001 ndio nimeanza kuingia studio nikiwa Mwanza. Ndio. 2001. Kwa maana hiyo nina uzoefu mkubwa sana na studio. Naelewa vizuri jinsi gani nyimbo inavyotakiwa kuandaliwa. Lakini jiulize, ndio leo mimi naanza kuhangaika na hivi vitu. Okay. Kia kazi zangu. Unaweza kupata picha hapo. Kwamba nilikuwa nisoma game iko vipi? Yeah. Nasoma muziki uko vipi? Watu wanatengeneza vipi njia zao? Wanapita vipi? Mastaa wako vipi? Na hao wanaofeli wako vipi? Paka sasa majibu yote ninayo. Kwa hiyo sasa hivi ndio unakuta muziki wangu umenijia kichwani. Amen. Na pia natoa hata na ushauri pia kwa wale ambao wanisikiliza. Ndio. Waichukue tu namba yangu wasiogope. Yep. Huwa niko wazi sana kumwelekeza mtu. Au sio? Mimi naamini Mombo mwishoni utawatajia namba yako pia ili waweze kuwa nayo. Sasa kuna maswali hapa ambayo matatu tena. Anaitwa Balozi mtarajiwa Gabriel Yohana pande za Iyumbu. Yeye anasema bro, vipi, una management au unajisimamia mwenyewe? Kwa hiyo kwa nakaraka sina management. Paka nilipofikia hapa ni nguvu yangu mwenyewe, namshukuru Mungu na niongoza vyema. Ila kama itajitokeza management, lengo ni kufanya kitu kikubwa zaidi ya hapa. Ndio. Paka sasa na video moja ya Shetani Pisha iko video tayari. Ndio. Kuna baadhi ya media tayari ambapo watu wanaitizama, ishaanza kuonekana huko. Na YouTube pia ipo Shetani Pisha. Mimi naamini hata ya kupitia televisheni yetu ya Rise and Shine TV pia, mimi naamini hiyo itafika tu na kufanya vizuri pia. Wow, amina. Yeah. Nashukuru Mungu kwa hii. Yeah, swali la kizushi nyingine. Sema muulize bro ameoa. Sijaoa, ila tu na watoto. Namshukuru Mungu kwa hili. Watoto nao lakini sijaoa. Na okay. Ndio. Anasema ni jambo gani limewahi kukufanya kukata tamaa kwenye muziki wako? Anaitwa Lydia wa Ihumu wa huyu. Ah. Sijawahi ndugu yangu. Hujawahi. Ah, basi wana tamaa lakini wamefeli wenyewe. Huko basi Mungu yuko na wewe sana ndugu yangu. Sijawahi kabisa hiki kitu. Sasa yeah. Kwenye muziki ambao unafanya, kwako muziki ni huduma, muziki ni biashara? Nijibu hapo kwamba ni huduma au ni biashara? Ni huduma. Jibu ni moja tu, ni huduma. Sasa Mombo, baada yangu. Sasa kama ni huduma, unaingia studio na rekodi nyimbo, unafanya shooting ya video, unatoa, ni gharama kote huko. Sasa amen. Inatokea umealikwa sehemu, upewe hata bahasha kwamba nauli, wewe unasema hii huduma ni kwako, ni huduma kweli kwamba hiyo mambo huko, mambo yatajilipa vipi ili wewe uendelee kutoa albamu nyingine? Familia pia una watoto, inabidi wale. Yaani kweli kabisa, ila iko hivi.
ndio mimi naamini hata mwenyewe atakaye niita na kufanya hivyo aibu ataiona. Kwa sababu ni ukweli, ni huduma, ndio ndio ndani ya huduma Mungu anahitaji mimi niishi kupitia huduma yangu. Ah sawa, kikubwa ni kwamba sitokuambia nataka kiasi fulani. Hii naiongea tena, naiongea wazi, ndio sio kwamba naficha ficha. Popote nitakapoulizwa nitaongea. Eh, hip hop ni ukweli bwana, hip hop ni ukweli siku zote, misingi nasimamia kwenye ukweli. Hii ndio asili ya hip hop, kwamba ndio sitokuambia nahitaji kiasi fulani. Wewe jua mimi nafika vipi kwako na narudi vipi kwangu, na unaniangalia vipi, na utajua mwenyewe utaondoka vipi katika mazingira gani hapo kwako mpaka mimi nifike kwangu. Yeah. Sasa bila sito kuambia ni shilingi ngapi, kwa sababu kitendo cha kuambia ni shilingi ngapi natakiwa unipe, ndio hiyo sio huduma, hiyo ni biashara. Ah, na una wewe kama kama mtumishi wa Mungu unayependa huduma ziendelee, na mimi utasupport unapojifikiria wewe. Hii naongea wazi kabisa. Amen. Kwa sababu sifanyi mziki kwa ajili ya biashara, ya kujipatia kipato zaidi. Hapana, ningekuwa kibiashara zaidi. Mmm. Nadhani ningekuwa taibu hata mtaani niko nauza albamu yangu kwa sababu iko vizuri na imetimia. Amen. Eh bwana Mombo, watu ambao wanataka labda kukucheki kwenye mialiko, kukuambia bwana watumie nyimbo zako, unapatikanaje kwenye namba ya simu, namba zako? Namba ya simu ya kunipata kama hii tunavyoongea ni 0759. Ndio. 12 mbili mbili tano nne. Hiyo ni Kiswahili zaidi. 07 tano tisa. Ndiyo. 12 mbili mbili tano nne. Hiyo ni kunipigia, ila kuna ya WhatsApp. Yes. WhatsApp ni 06 tano nne 00 81 28. Irudie. 06 54 00 81 28. Hapo ni WhatsApp unanipata kwa hiyo. Amen. E bwana, neno lako kwa wadau wote, wadau wako wapi leo ambao mimi naamini wamekusikiliza leo, wakanda kati, amen, Dodoma, Manyara huko, Singida, Morogoro, tunagusagusa kote huko. Una neno gani la kuambia? Wale wote ambao wananisikiliza kwa sasa, nawaambia tu kwamba sio mgeni sana kwenye hii sanaa, lakini ni mgeni kwao. Ndio. Wanishike. Mm. Wanitengeneze, maana mimi bila wao siwezi kufika. Waingie kwenye YouTube yangu, waangalie kazi zangu, wasikilize kazi zangu, maana kuna kazi kadhaa nimeshaziachia mmo katika YouTube yangu. Kuna niko kama 5 ambazo nimeshaziachia, 5 nimezihifadhi. Ndio. Kwa hiyo waingie, wanifuate, wasubscribe, wanifuate kila sehemu, kwenye Facebook, kwenye Instagram huko kwa jina langu la Mombo Malagila tu. Pia kwa wale ambao wanahitaji nifanye huduma na wao, wasiniogope. Namba zangu wanazo tayari nimewapa, yani wasiniogope, mimi nafika muda wote. Sina kazi yoyote ya kufanya zaidi ya kazi ya Mungu, zaidi ya kuhudumu popote pale muda wote, time yoyote mimi natumika. Amen. Waniite, wasiogope, mimi nitakuja hapo, nitafanya kile kitu ambacho nimeagizwa kufanya, kama lilivyo jina langu la Malagila. Maagizo. Maagizo. Kufanya kazi ya Mungu. Hivyo wasiniogope kabisa. Eh bwana, mimi nikushukuru sana kutokana na time yetu. Nikushukuru sana. Mimi naamini wasikilizaji wamesikiliza na kazi yako wataiomba kwenye vipindi mbalimbali hapa. Ninachoomba akapela kutuagia hapa. Mimi najua baadaye tutachekiana. Kapila ya nionyeshe njia na alafu tukaisikilize hiyo kazi. Wanakwambia baba unajua, najua napotoka sijui napokwenda, ibilisi kanipisha nao, nahitaji kusonga. Dunia inanuka uvundo, shetani kaipiga nyundo, madalali kibao wanasapoti mipango ya uongo, maisha kutwa skendo, manabii wa uongo wanabudu mapango badala Mungu, kwa ibada wanasinzia na wachana leo kwa mitambu na badilai wachache kwenye good life, kweli hali bado tete, madunia inazizima, nchi inazizima, amani imeyeyuka, imani imetoika. Nionyeshe njia niweze kupita kufika, panapo kufika ni kwa kuwe mateka adogwa teka. Akinatosha baba. E bwana, amani ya kutosha kwako mwinjilisti Mombo. Amina, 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 amina. Amen. Kwa yote baba. Amen, amen. Dakika ya 6 mara baada ya kutimia saa 9 kamili, twende tukaisikilize kazi. Kazi inaitwa Nionyeshe Njia. Tukaisikilize na afu tutarejea kwenye Gospel Mitwango ya ABM FM Radio. Kazi hapa. Twende.
Baba unajua najua napotoka siju napokwenda belisi kanipisha na nahitaji kusonga dunia inanuka uvundo shetani kaipiga nyundo madalali kibao wana support mipango ya uongo maisha kutwa skendo manabiwa uongo wanabudu mapango badala Mungu kwa ibada wana sinzia na wachana leo kwa mitabu na Gospel Mitwango, zile ngoma kali za kila siku. Gospel Mitwango, kila Jumatatu hadi Ijumaa, hapa ABM Radio. Ngoma kali! Zenye kudondosha baraka, kila itwapo leo. Ile mitwango na midundo iliyosheheni upako. Kibabe zaidi, hip-hop gospel. Mwanaume ni Yesu kiboko, I'm born to conquer. R&B gospel, reggae gospel, raga gospel. Tukizunguka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima. Kwa nyimbo za kuabudu na kusifu, zebene. Zina unguruma hapa, kwetu ABM Radio. Kupitia Gospel Mitwango pekee ni kila Jumatatu hadi Ijumaa. Interviews. Utambulisho.